Rais Traore, kwa haya ambayo yanaendelea, nataka nikakupeleke moja kwa moja mpaka kambi ya wanajeshi ambao wanatengeneza tume ya kutaka kumwangamiza rais wa Burkina Faso Ibrahim Traore. Kama ambavyo nilikuwa nimeambia awali, adui wa Mwafrika ni Mwafrika mwenyewe. Kwa wewe ambaye hujasubscribe, nikukumbushe kwa sababu utapishana na mengi sana. Kwa hiyo kama hujasubscribe na ni mara yako ya kwanza, basi chini ya video hii hapo utaona maneno yameandikwa subscribe, bonyeza hayo kisha alama kengele, ili wewe mwanafamilia hai na usipitwe na haya ambayo siku zote nitakuwa na kuwekea hapa hapa. Sasa nataka nikakuoneshe namna gani ambavyo pengine zinaendelea. Kifupi, Burkina Faso mpaka sasa mambo yamekuwa ni mazito kweli kweli. Mpaka sasa Burkina Faso kiukweli hali si nzuri kama ambavyo unaona. Sasa kuna vitu vingi ambavyo natamani uvifahamu kabla sijakuletea hichi ambacho nataka nikuletee siku ya leo. Serikali kwa mara ya kwanza ilitangaza njama za kuwa imevunja mapinduzi yaliyopangwa kufanywa na wanajeshi. Iko kwamba wanajeshi hao ambao walitaka kufanya hizo njama ni wanajeshi wa Afrika wenzake na ni wanajeshi wa Burkina Faso pia, ingawa silaha mbalimbali ambazo zilipatikana au zilitolewa na Marekani, kama ambavyo Marekani alisema kwamba rais huyu anaongoza kimabavu, kwa hiyo hawezi wanataka kumpindua kwa namna moja au nyingine. So kwenye moments kama hizo unaweza kuona ni jinsi gani ama ni namna gani au imevunja shauri hilo. Mwisho wa siku waliwekewa sumu, na watu waliomwekea ni watu wa karibu kabisa, kama ambavyo tuliona mwisho wa siku wale watu ambao waliweza kumuasi ama kusaliti waliweza kukamatwa pale pale Ikulu kwa Rais Traore. Wanadai kwamba jaribio hilo au kitu hicho ambacho kilikuwa kinataka kufanyika au watu hawa ambao wanataka kumtoa Rais Traore madarakani wanadai kwamba wanataka watengeneze machafuko kamili katika nchi ya Burkina Faso. Wanataka watengeneze machafuko kwa maana ya wataka nchi ipigane, sio wanajeshi wapigane, walitaka nchi ipigane. Sasa kwenye hilo ndio juu akili, sometimes wanasema akili ni mali. Kwa hiyo sijui walikuwa wanataka wapiganie kitu gani. Nimejitoa sadaka kwa ajili ya dunia, nimejitoa sadaka kwa ajili ya Afrika. Kama nitaenda kufa huko ninakoenda basi, lakini mwisho wa siku nataka taarifa hii muweze mkaipate moja kwa moja. Kwa wewe ambaye hujasubscribe, nikukumbushe chini ya video hii hapo utaona maneno yameandikwa subscribe, bonyeza hayo kisha alama ya kengele, ili uwe mwanafamilia hai na usipitwe na haya ambayo kila siku na mara zote nitakuwa na kuwekea. Wana silaha mbalimbali ambazo wanatumia, ikiwepo nyoka, ikiwepo mbwa, ikiwepo fisi, lakini pia wanatumia simba. Wanajeshi hawa ambao wanataka kupindua utawala huu wa Ibrahim Traore. Sasa tunaenda, nikupe kwanza hili kwa sababu haya ni masuala ya kiimani na huku tunakoenda ni kiafrika zaidi. Kwa hiyo kama hujasubscribe hautaona. Kwa chini ya video hii utaona maneno meusi chini mkono wako wa kulia hapo yameandikwa subscribe, bonyeza hayo kisha alama ya kengele. Ukisubscribe ndio utaenda kuona, lakini pia kama una moyo mdogo naomba uache kutazama hii video kwa sababu mwisho wa siku utapata pressure, utapata magonjwa, utapata nini kwa sababu eti tu umetazama hii video. Kwa kama una moyo mdogo naomba usiendelee kutazama hii video. Lakini pia kama hujasubscribe hautaona na utaona watu ni waongo. Lakini kabla hatujaendelea, naomba comment hapo chini, Mungu ibariki Afrika. Dear God bless Africa. Sasa tusogee tuweze tukaone sasa kama umeshafanya hivyo. Umeshasubscribe? Umeshasubscribe? Kama hujasubscribe unapishana na hii video. Na pengine utaona imeishia tu hapo hapo, huko kwingine utaona giza. Kwa hiyo hakikisha umesubscribe. Umeshasubscribe? Sawa. Sawa. Afu comment sasa hapo chini, Mungu ibariki Afrika. Our God bless Africa. Can you comment that? You understand? Kama umefanya hivyo utaona, kama hujafanya hivyo utaona ni uongo na utaona giza tu. Sasa ngoja tusogee sasa tukatazame namna gani ambavyo pengine majaribio haya yanaendelea, lakini kwamba ikumbuko unaenda kumuona pia Rais
Ibrahim Traore huku. Unaenda kumuona namna ambavyo amewekwa chini ya ulinzi na wanajeshi hawa ili waweze kumfanyia hivi ambavyo wanatamani kumfanyia mtazamaji wangu. Kama haujasubscribe, nikukumbushe tena, hakikisha umesubscribe ili usipitwe na haya ambayo naenda kukuonesha. Ni masuala ya kiimani, utaenda kuona wanyama hao, utaenda kuona ili uende ukajue dunia inaelekea wapi. Binafsi naweza nikasema dunia inafika mwisho. Ni sehemu ambayo ukiangalia kama watu wapo lakini hawapo, yani ni sehemu ambayo ni kisiwa ambacho pengine kina watu ambao pengine ilibidi wawe huru, lakini kuna vitu vingi utakuta huku. Kuna watu wamefungwa kamba, utakuta kuna watu wamemezeshwa pamba mdomoni, unakuta kuna watu wamefungwa bandage mdomoni na vitu vingine kama hivyo. Lakini bado ndugu, kama hujasubscribe hautaona, kwa sababu ni masuala ya kimani. Hatimaye tunakaribia leo, sitaki kuongea sana leo, maneno kidogo, vitendo ndio vingi. Kwa hiyo tunakaribia hapa ili uende ukatazame namna gani ambavyo pengine dunia hii inaelekea, namna gani ambavyo pengine dunia hii inaelekea. Lakini yote haya yanafanyika na Mwafrika. Utaenda kuona vita zote na usaliti wote ambao Afrika wenzetu, kwa vitu vyote ambavyo vinafanyika wanaovifanya ni wa Afrika wenzetu. Mtazamaji wangu, mtaniwia radhi kwa sababu mara nyingi mimi huwa napenda kujukua vitu ambavyo pengine sio rahisi sehemu nyingine yoyote kuvipata. Kwa hiyo huwa napenda tu kuviweka wazi, ili ni mbali kidogo, na ndio mara pengine mtatuona kufika inakuwa ni sio rahisi, lakini pia kuna njia ambazo zimerasimishwa kwa ajili ya kupita. Yani hauwezi ukapita kila njia tu, hauwezi ukapita. Kuna njia ambazo zimerasimishwa kwamba hii utapita na hii hautapita, na ni msitu mnene kweli kweli. Mtazamaji wangu, kama hujasubscribe, nikukumbushe, hakikisha umesubscribe ili uone ni kitu gani ambacho mimi wakati huu naenda kukimaanisha au naenda kukwambia. Maisha yamekuwa na vitu vingi sana, na wanasema maendeleo na wivu havikai mbali, maendeleo na chuki, fitina, hujuma, roho mbaya huwa havikai mbali. Basi ndio kitu ambacho mpaka sasa hivi Rais Ibrahim Traore kinamtafuna. Hatimaye tunaenda kuingia sasa geti la kwanza, wanasema first gate, ambalo pengine utaenda kuona mambo mazito yapo huko. Mtazamaji wangu, kama hujasubscribe hautaona kama ambavyo nilikuwa nimekwambia awali. Kwa hiyo hakikisha umesubscribe ili uweze kuona dunia inaelekea wapi na ni kitu gani ambacho naenda kumaanisha. Ikumbuke kwamba tangu 2022 Ibrahim Traore alipochukua urais huo, wananchi wa Burkina Faso design fulani kama wanamuelewa, lakini kuna muda hawamuelewi kwa sababu Waafrika tumezoea kutawaliwa na Ibrahim Traore hapendi sisi tutawaliwe. Umesha subscribe kaone? Haya, sasa karibu kwenda kutazama.